Na tukiangazia mengine ni kwamba wafungwa 9 wamelazwa hospitalini kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika gereza la Thika kwenye kaunti ya Kiambu. Wengine 38 waliathirika baada ya mfungwa mmoja kufikishwa katika gereza hilo akiwa na dalili za ugonjwa huo. Afisa mkuu wa gereza la Thika Karani Limanye amesema wafungwa wawili wamelazwa katika hospitali ya Thika level 5. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kisumu imetoa ilani ya mlipuko wa ugonjwa huo baada ya visa vitano kuripotiwa. Waziri wa afya katika kaunti hiyo amesema hatua zimechukuliwa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo, huku idara ya magereza Thika ikisema imedhibiti hali. Jambo kuu tujue kwamba hii ugonjwa haikuanzia hapa ndani. Ugonjwa umetoka katika koti zile za kiraja, especially koti ya Ruiru. Imetuletea cases karibu 4 mfululizo. Siku ya kwanza, siku moja, wameingia wanne wote wako na cases za kolera. Sisi kama Kenya Prison Service tumejaribu pia kuemploy madaktari, nurses, clinical officers, laboratory medical officers, so that kando ya ile mambo ambayo county inafanya, pia sisi tunakuwa na uniformed officers ambao, for example, kesi kama hii wakati inatendeka, hata kama ni usiku, commander wa hapa anaruhusa kuita askari wake ambao pia ni madaktari.